Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawashukuru wote ambao mmejumuika pamoja nasi jioni hii ya kumwalika mgeni wetu Sabato. Niwaalike tena kesho tuweze kuwa pamoja. Na kesho ni siku ya pekee ambayo tunaanza wiki yetu ya Juma la Uwakili. Tutakuwa na wageni ambao wamepangwa katika makanisa yetu mtaa mzima, na hapa pia kuna wageni wa injilisti wa lei watakao kuja kujumuika pamoja nasi. Kwa hiyo niwaalike wote katika juma hili la pekee ambalo naamini hutalikosa. Na ukilikosa nadhani unaweza ukajuta, lakini uwepo na hutajuta. Watu wa Mungu wameandaa kutulisha kiroho kwa wiki nzima, na tutakuwa nao kwa wiki nzima. Watatembelea nyumba zetu kwa wiki nzima. Pia basi waalikeni na kuwakaribisha watakapofika katika nyumba zenu. Kuleni nao vyema ipasavyo chakula cha kiroho. Hata chakula cha kimwili mkiwapa mtabarikiwa. Kwa hiyo tuwahi. Tuwahi asubuhi mapema. Tutaanza na semina zetu asubuhi ambazo ni za utangulizi. Baadaye tutaendelea na vipindi vyetu vya huduma kuu. Lakini mchana tutaendelea na vipindi vyetu vya semina. Na kama sikosei, ratiba yetu inasema tulipanga saa 10:30. Saa 10 kamili au saa 10:30? Saa 10 kamili. Hebu tumuombe Mungu atupatie hiyo nafasi ya karama ya wakati. Na wala hatutajuta. Niwatakie Sabato njema, yenye furaha na raha. Na wakati tunapoondoka, tuondoke na wimbo namba 14. Piga kinanda tuongoze.